nasaha za mwisho ziwaelekee wafuatao. Kila wakuu wa vituo, nikisema vituo na kusudia taasisi, na kama wewe hutumii neno taasisi ndio nikakuambia kituo. Yaani imamu wa msikiti au mkuu wa taasisi fulani au mufti wa nchi au mufti wa jamaa, naomba tutambue kwamba madamu nyinyi ni wasimamizi wa Waislamu, mnachokifanya ni kuwaendesha watu. Hamtofikia ufanisi wa kuwaendesha watu bila kuwa na elimu ya uendeshaji. Hapa nagusia jambo ambalo kwamba walio wengi wanakuwa wanachukia sana nikilizungumza swala hili, bali propaganda zaenda dhidi yangu ati nawadhalilisha mashehe. Tumepatwa na fitna hapo watu walipogawa elimu makundi mawili, wakafanya kuna elimu ya dini na kuna elimu ya sekula. Lakini ilikuwa ni bora mashehe wao ndio wawe viongozi kuanzia nji mpaka msikitini. Lakini tatizo, mtu atakuwa kiongozi vipi wakati elimu ya uendeshaji hana? Sasa wewe shehe, unapokwenda kusoma, ni kweli alhamdulillah utarudi ni msomi mzuri wa fatwa kutuelekeza, lakini itapofika masuala ya elimu ya uendeshaji, swala la kuendesha watu, basi kubali na wewe kuendeshwa, sababu hiyo elimu hunayo. Hebu kumbukeni hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, mata saa, kiyama ni lini? Akajibu, idha duliat la amanatu fantadhir saa, itapopotezwa amana basi subiri kiyama kiaja. Maswahaba wakamuuliza, wamal amanatu, hiyo amana unaoikusudia ni ipi? Rasuli akajibu, idha sunnida al-amri ila ghairi ahli fantadhir saa, watapopewa watu majukumu waliokuwa hawayajui subiria saa. Halafu rasuli amesema, inna allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutkina. Rasuli anasema Allah subhanahu wa ta'ala amtaka mmoja wenu anapolifanya jambo awe ni mwenye kulifanya kwa ujuzi na ufanisi. Wewe ukusoma elimu ya uendeshaji, hivyo watarajia utafanya kwa ufanisi uendeshaji. Kwa hiyo nakuombeni nyinyi mliosimamia vituo, mpange muda pia muende msome elimu ya uendeshaji. Otherwise lazima muwashirikishe watu wa sekula katika harakati zenu. Yaani ikibidi swala la kutoa fatwa, wewe uliyesoma dini wewe ndio utaitoa fatwa, na ikibidi swala la uendeshaji waachie waliosoma elimu ya uendeshaji, ndio tutafikia ufanisi. Vinginevyo tutakuwa tunatumia resource vibaya. Nimeshaashiria resource zinavyotumiwa vibaya, nimeashiria swala la wafadhili wenye pesa
wanafadhili safari za mashehe badala ya kufadhili mashehe kwenda kusoma. Wengine tunaomba tupewe manabir, mimbari na viriri kwenye vyombo vya habari, wakati dawa hatukusoma bado. Huu ni ujumbe wangu kukuelekeeni nyinyi wanajamii, na ni ujumbe nimeamua kukaa hivi kutokana na swali aliloliuliza Allah Abu Abdullah, na nimechukua fursa kuwanasihi watu tofauti. Hapa ni G S H C, na mimi ni mkongwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.